Ingie boss. Wacha lakini pia ilu yote iweze kuwa kitu. Unajua hiyo Sunday walikuwa wamesema mili zimeisha lakini tumetoa ndani ngapi? Mili tano, si ndio? Sitoshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hivyo hapo ndani wenye nimetoka nimehakikisha si hakuna shughuli nyingine huko ndani. Sasa tushukuru Mungu. Alafu jo huwa vijana, wenye wanaua vijana wakome kabisa. Na wale wamemwakaida damu itawarudia tu. Mimi najua siku moja itawarudia. Watalipia. Kuna siku watafanya nini? Watalipia. Watalipia. So mimi naweza waambia kulingana kwa information yangu huko ndani nimehakikisha tumetoa mili zote. Na zile ziko huko mbele nitakataka tuliziangalia. Pale mbele tumeenda area yote. Area yote nimechambua. Hakuna pale sijachambua hadi huko mbele. So situpigie Mungu makofi, ametusaidia. Mungu ametusaidia. Uchunguzi ufanyike ijulikane watu wamepotea ni wangapi. Kwa hivyo mimi kama pastor wa vijana nimewaambia mili nimemaliza huko ndani. Sifurahie. Ama mnaona aje? Simuona watu wote watano walikuwa wamebaki. Kama bado hebu shuka confirm. Utashuka. Shuka confirm. Kesho kuja kamba. Kwa kamba iko hapa. Uingia ndani. Mili yuko ndani zimeland. Hata hii mili hizi ni pieces. Si ni pieces. Hii kuna nyama imeoza na kuna mtu ameoza kabisa. Na hizi tumetafuta since morning. Tujaifika saa 7 kama tujatoa mili hapa. Kwa hivyo tumefanya kazi mingi sana hapo ndani le. Leo. Na hapo ndani ni very risk. Hiyo shimo ni kubwa sana. Ikina ile kitu tunakanyaga inaweza zama anytime. So na mawe zina na mimi naweza sema Mungu ametuongoza. Kutoka hiyo Sunday tumefanikiwa kutoa mili tano. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ile date tulikuwa tunazama hapo lakini tukafaulu kutoka. Na bado tulipata cobra hapo ndani lakini imesema itapiga raundi, imebuy time. Ilitokea security. So tunashukuru Mungu sana mwenye ametuongoza. So kesho kuna kurudi hapo. Kesho hakuna shughuli imeisha. Leo tumetoka morning ndio tumefanya hii shughuli lakini zile siku zingine pia mliona tulitoa mili. Tukashukuru Mungu ametuongoza lakini kulingana na mimi najua nimeconfirm uko ndani uko sawa. Since morning tumeshughulika. Tumeenda mpaka huko mmeona pozi liko huko mbele. Tumeangalia tumeconfirm. Hakuna mwili mwingine huko chini. Zile za pale juzi tuliangalia zilikuwa takataka. Kuna zile ni kama zilitupongwa hapo ndani liko confused. Tulichambua zote. Tuangalia zote kutoka huko mpaka huko tumeangalia. So mimi namwambia huko ndani kuko sawa na shughuli iko sawa. Mungu mbele. Na tumemwalo. Totally pastor vijana sasa so far ni ngapi? Sisi tumetoa 5, wengine kwa umetoa 13. Hizo zitakuwa ngapi? 18. Ndio. Sasa mili zote tuseme ni 18 zimetoka kwa heshima. So si Mungu awabariki sana. Na kama mwezi ni support mnaweza ni follow kwa YouTube pastor vijana. Mimi ni mwimbaji wa injili, mimi si mwizi. Vijana mliacha nimeshikwa. Katoroka risasi na tear gas jini waoga lakini nilirudi. The main reason after kushikwa, the main reason walikuwa nasema mbona wamekushika ilikuwa ni walishika tu bure, tulikuwa tunaenda city sasa tulikuwa na shughuli nyingine tukiwa mbogi. Akatupiga ringe suko mbele kutupigia ma live patoka hapa. Mimi nikaonesha siezi hapa juu sina noma. Wakanipa mbaya design lakini mwisho walinitema vijana walileta noma kwa mbele. Tukatemo kabisa. Wazi George. Umoja ni nguvu by the way. Mungu awabariki sana wenye mliandamana jana. Walisikia hiyo sauti. Na wenye wametusupport asante. Na wenye wamesupport Mungu awabariki sana. Sawa. Wewe ni kitu. Wewe ni kitu.
na watu wachache. Gari shawekwa. Gari shawekwa. Gari kwazi. Washawekwa. Gari shawekwa. Mwele na bebo na watu wametoa. Aye, nani kucha? Washawekwa gari. Mwanzia wewe. Mwanzia. Kazi ni kama hii mtazamaji, katika timu ya wenyewe ikuje nini? Maeneo haya kwa ambapo mwili mwingine umeweza kutolewa na vipande vingine vya sehemu tofauti za mwili ya binadamu. Swali likiwa, je, shughuli hii itaendelea namna hii hadi lini? Serikali hayo inafaa kufanyaje?
Sasa watu wanafunga mbele na ndo gari inakuja kuingia. Songe na mbele. Watoto shule ndani. Boza. Boza tena hapo tulio. Nada. Una takatija gasenda huko station. My name is Victor Chama. Mtazamaji, ni kama unavyoona ni kwamba polisi pia wanaingia ili angalau wakaweze kuangalia shughuli inakuaje. Swali likiwa je, wanakwenda kumuruka ama wanakwenda kuchukua ule mwili? Kwa hivyo tutakwenda kupasha taarifa mambo atakavyokwenda. Kikubwa ni kwamba uwe ange kabisa tuweze kuridhisha inakuaje. Mwili iko kwanza. Kwa sasa ni kwamba mwili umefikishwa baada ya kuweza kutolewa mle ndani, na kazi sasa ni kwa polisi ukaweza kukana ile gari ya kusafirisha hadi katika hifadhi ya City Mochari, angalau wakaweze kuhifadhi. Kwa hivyo swali likiwa sasa, je, umati huu wote utakuwa unajibu kwa mawe huku polisi wakirusha mitwaa machozi? Ndio swali kwa sasa. Tuko katikati wa waandamanaji na katikati ya polisi hapa nje ya kituo cha polisi Chakware. Kwa hivyo bado kunanyesha, mvua inanyesha, ila sisi wote tunasema kwamba yote 9:10 kwamba lazima tuweze kujulisha namna masuala yatakavyokwenda.